ilikuwa? Eh, ilikuwa natafuta boy fulani, sijui kama unamjua. Boy mwega? Boy anaitwa Chofri, anakatianga watu nyasi. Nilikuwa nimetumwa kuja tukatie nyasi. Sasa hiyo kazi pia mnafanya. Unajua siku hizi Chofri alienda kwa nyanya yake hata aonekane sana sana. Oh, sasa pia unaweza fanya. Eh, kama iko ninafanya. Huku kama lesi na nyoli. Kama lesi kehuru ya kutoa mimba. Na nyole ndio rakuchukua. Unalo msiku shetani. Mjine jimba kancho nyambo la graduation. Na kunyolele kama lesi nunduli msiku shetani mbede lo fry. Uno fry. Mwamu haino saa ulata. Uona sikia kibukusu. Ukijana anapea watu mimba. Ndakana ni pay pesa. Akona 24 years. Mnaeta tu mnaishi na yeye, alafu mnaandi. Eh, mnasalia huko mtoto. Alafu ndo mnaanzia maisha na mna watu hata sisi huko. Eh, rona bana. Rona kama rona bana na nyinyi na hale. Ne mnyo lende rero henda bo henda bo he. Ah, abele ndo mkhano kule. Eh, kule kechi. Eh, mara wase yo yetu ayo. Mara wase ne ndo mono yu. Ah, ne kwa chikaze, kwa chikaze. Ametu ayo.